Umetokea sehemu gani? Unaweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii? Mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV, ni wakati mwingine kabisa ambapo unapata fursa ya kukutana nami Mashina Kelvin katika kipindi chako pendwa kabisa cha Who Are You. Kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kujua watu mbalimbali, pia kusikia historia za maisha yao, kujifunza kupitia kufeli na kufaulu kwenye nafasi ambazo wamepitia na kuwafikisha hapo walipo leo. Hii ndio Who Are You maana halisi kabisa, tukitaka kujua yeye ni nani. Kumbuka tu, hii ni ndani ya Redasa Production. Usisahau kusubscribe katika ukurasa huu wa YouTube. Kama unaweza kusubscribe, pia kumbuka na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila pale ambapo tunapandisha vipindi katika ukurasa huu wa Redasa Production. Ni kwa uzamini wa watu wakubwa kabisa, nitakuja kuambia baadaye watu ambao wamefanikisha hili kufanyika siku hii ya leo. Na nikwambie tu, nitakuwa na moja kati ya watu maalum kabisa, watu ambao wanafanya huduma ndani ya mkoa wetu huu wa Arusha, na isi mwingine ni Pastor Davis Tumaini. Pastor, karibu. Nashukuru sana. Kama ulivyosikia habari ya kipindi, ningependa kwanza ujitambulishe kwa mtu ambaye pengine ndo mara yake ya kwanza kukuona ama kukusikia. Ujitambulishe ili aweze kujua wewe ni nani na unafanya nini. Okay, ninashukuru sana. Kwanza kabisa ninashukuru kwa yote ambaye anaweza kunitazama katika kipindi hiki. Kwa jina langu ninaitwa Davis Tumaini ama Pastor Davis Tumaini. Hilo ndilo jina langu. Ni Mtanzania halisi. Pastor Davis Tumaini. Kusema pastor, sasa hivi tunaona kumekuwa na mapasta wengi. Unamaanisha pastor labda ni jina ama pastor ni nafasi ambayo unaifanya katika kanisa? Jina la pastor, ni kweli kuna watu wanajiita mapasta na si mapasta, si watumishi. Ni mimi ni mchungaji, na jina lingine ambalo Mungu amenipatia tu kwa namna ya kusimikwa kuwa askofu, naam, kutokana na ile huduma ambayo nilifanya kwenye nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sawa. Huduma ambayo unaifanya. Yeah. Ni huduma ipi hasa ambazo wewe unajishughulisha nazo? Mara nyingi mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Naam. Lakini pia mimi ni mhubiri na mwalimu pia. Kwa hivyo ninatumika katika ngazi za namna hiyo. Ni mhubiri, mwalimu pamoja na mwimbaji. Amen. Nataka tupitishe kwenye hii safari. Amen. Kutoka maisha yako ya awali ya shuleni mpaka kufikia wakati huu ambapo sasa umekuwa ni askofu. Ilianzia wapi? Kwa kweli ni safari ndefu. Kama ujuavyo ni safari ndefu, na ukianzia maisha ya kuzaliwa kwenda kukua, kwenda shule, kumaliza, kwenda shule zingine. Kwa hivyo ni safari ndefu, lakini ninakumbuka shule ya msingi ama kijiji nilichozaliwa, nilizaliwa mahali kunaitwa Karangai. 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 Ikiwa ni maeneo gani? Karangai ni nje ya kwenda Mbuguni. Mbuguni. Ukiwa unaenda Mererani hapa, kuna mali kunaitwa Karangai. Ni mali inavyojulikana. Sawa. Kutoka hapo ngambo kidogo kuna mji unaitwa Kakea kwa sasa. Ama kilichemo walikuwa wanaita kwa Ugoro, lakini hiyo kwa Ugoro wakaja wakaonelea kwamba si jina zuri sana, wakabadilisha wakaita Kakea. Kwa hiyo huko sasa ndio nimekulia na nimeishi kabisa, na shule ya msingi pia nimesoma maeneo kwa darasa la kwanza mpaka nikamaliza darasa la saba. Kwa hiyo kiasili wewe ni mkabila gani? Kwa kweli kabila langu mimi ni Meru. Meru. Yeah, mimi ni Meru kabisa. Sawa. Kwa hiyo hivyo ukamaliza elimu yako. Yeah. Sasa huduma hii, yeah, ulianzia wapi katika hivi unavyovifanya, kuimba, kufundisha? Wapi ulianzia? Kuimba ama kufundisha? Kuimba na kufundisha. Kwanza kabla ya hapo, mimi nilikuwa nikiangalia waimbaji, ninavutiwa nao ama ninatamani ile huduma wanayoifanya.
Nakumbuka wakati nimemaliza shule ya msingi darasa la 7 nikaondoka nikaenda Dar es Salaam. Na nilipofika Dar es Salaam, hapa nyuma maisha yalikuwa yamenishinda kidogo. Baada ya kumaliza shule ya msingi nikaondoka nyumbani kwetu ambapo nilikuwa naishi, nikaenda Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikawa nafanya kazi. Kwa nafanya kazi za ndani, nafanya kazi za nyumbani kwa mtu, nimeajiriwa. Nafanya sasa, wakati nafanya zile kazi nikawa ni nasikiliza, mara nyingi nilikuwa nasikiliza radio moja ilikuwa inaitwa Press Power ya Gertrude Rokatari ambaye sasa hivi ni marehemu mtumishi wa Mungu. Nilikuwa napenda sana kusikiliza ile radio. Sasa nikawa nasikiliza vile waimbaji wanavyoimba, nikawa ninatamani na ninavutiwa sana. Nikaanza tu kutengeneza nyimbo kwa namna hiyo, lakini baadaye nikajiunga na rafiki mmoja ambaye nilikuwa napenda pia kufuatilia huduma yake, alikuwa anaitwa Joshua S. Mburu. Nikaanza kuwa dancer wake, sio kuimba. Ukaanza kucheza? Nikaanza kuwa dancer. Kwa hiyo sasa kutokea hapo kuja mpaka saa hii ni maisha mengi sana hapo katikati nimepitia ya kihuduma. Kabla sijao mwimbaji, mimi nilikuwa dancer. Tuja sasa kuwa mwimbaji. Kwa huduma ya kuanza kucheza tunasemaga ma stage show paka kuwa mwimbaji, kitu gani kilikuvutia hasa paka ukaanza kujishirikisha na watu wa aina hiyo? Kitu gani kilikuvutia kwenye uimbaji? Jambo la kwanza, kumbuka hapo tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye maisha ya wokovu, nimeshaingia kwenye maisha ya kumjua Mungu, na katika maisha ya kumjua Mungu nikawa ninatamani sasa naweza kuendeleaje katika namna ya kumtumikia Mungu kwenye nafasi yangu ama kwenye ujana wangu ama kwenye maisha yangu. Sasa kwa sababu nikiwa na shiriki kanisani ama na shiriki kwenye nyumba ya Mungu, naona wale waimbaji vile wanaimba, vile wanacheza, nikajikuta automatically na mimi navutiwa na wao. Yeah. Kwa hiyo sio maslahi wala nini ulivutiwa na? Hapana. Wala sikuwa na wazo la kuwa kwamba inaweza naweza nikafanya ile huduma kama maslahi, lakini kutoka ndani nilikuwa napenda, nilitamani. Sawa. Kwa habari ya uimbaji, tumekuwa na tatizo kubwa sana la uandishi. Kwako binafsi swala la uandishi linakuaje? Ni unaongozwa na roho ama unaandika kutokana na maisha yenyewe yalivyo? Kwa uhalisia wa utunzi wa nyimbo za watu ama za mtu, wakati mwingine inategemeana na mazingira. Mwingine anakuambia labda ameenda kwenye seminar ama amekuwa akisikiliza mahubiri ya mtu fulani, alafu anapata message ama alafu anatengeneza wimbo ndani ya ile message ya ule mhubiri anayehubiri katika madhabahu, ama mwingine anaandika kitu ambacho ni historia ya maisha yake alafu anatengeneza wimbo. Kwa mfano kuna mtumishi wa Mungu anaweza nikamtaja kwa jina Bahati Bukuku. Mara nyingi amekuwa akiimba vitu vinavyohusiana na historia ya mtu ama historia ya kwake ama historia ya mtumishi fulani, alafu anatoa wimbo. Sasa kwa upande wako wewe binafsi, ni wewe unafanyaje kuandaa hizi nyimbo? Kwa upande wangu, mara nyingi sana huwa nasikia nikizungumziwa na Roho Mtakatifu ndani yangu. Wakati mwingine naweza nikawa ninafundisha mimi, ninahubiri mimi, ama wakati mwingine ninasikiliza mhubiri alafu ninapata message kutoka hapo. Na ile message nikianza kukaa chini na kuitafakari, kinatokea kitu automatic kwamba naweza kuifanya kwa namna ya upana. Alafu nikifanya vile, ninakuja ninaombea ule wimbo, alafu tayari baadaye unakuwa ni wimbo umekamilika. Lakini wakati mwingine nimeimba nyimbo zinazohusiana na historia ya maisha yangu ya nyuma na hapa nilipo na natamani kwenda wapi. Unaweza ukatuambia labda nyimbo fulani niliandika kwa sababu ya kipindi fulani ambacho niliwahi kupitia? Amen. Kwa kweli, kwa wimbo ambao niliuandika, kwanza wimbo wangu wa kwanza niliimba wimbo Maombi Yana Nguvu. Maombi Yana Nguvu. Niliandika wimbo wa Maombi Yana Nguvu. Kuna wakati nilikuwa napitia mahali pagumu sana, maisha ya Dar es Salaam. Nafikiri unaelewa maisha ya Dar es Salaam. Naam. Kwa sehemu ambazo umefika, niliishi maisha ambayo ni magumu. Jambo la kwanza, baada ya kuwa nirudi nyuma kidogo, baada ya kuwa ninaishi kwa
kwa bibi yangu ambaye nilifikia kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Wakati nafanya zile kazi, nakumbuka baada ya kufanya kwa muda nikaja nikaondoka kwake kwa namna ya kufukuzwa. Nikiwa naambia ananiambia kwamba umfuate babu yako marehemu au bibi yako marehemu, sababu wale ndio walikuwa kama wazazi wangu, nilikuwa naishi nao sasa. Walezi. Kama walezi wangu na walikuwa wameshafariki. Kwa wakati ule akanifukuza, nikaamua kuingia maisha ya mtaani kabisa kabisa. Sasa wakati napitia yale maisha, kumbuka bado naenda kanisani. Bado naenda kanisani. Nikao nimeingia kwenye maombi. Siku moja nakumbuka nikiwa kwenye maombi, nikasikia kitu kinaniambia maombi yanaweza yakakuvusha hali unayopitia. Unaweza ukapita, yanaweza ukavushwa mahali unakopitia. Sasa nikapata maombi yana nguvu. Kutoka hapo nikaandika ule wimbo. Lakini sasa kuandika ule wimbo sina uwezo wa kwenda studio. Sina uwezo wa kwenda studio. Na nafika, ikafika wakati sasa nataka kwenda studio mimi nianze kuomba msaada kwa marafiki zangu. Kwamba saa hiyo silikuwa dansa yule mtumishi ambaye nimekutajia jina lake. Naam. Joshua Isiburu nilikuwa dansa wake. Sasa nikatengeneza huo wimbo. Nikatengeneza kwanza nyimbo mbili za kuandika. Lakini baada ya kuandika huo wimbo wa maombi yana nguvu, akatokea kupenda wimbo mmoja ambao ulikuwa sio huo wa maombi yana nguvu. Nikaandika wimbo mwingine, akanambia yeye atanisupport tuende studio. Kufika studio, kwa sababu tayari alikuwa amesha kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya chochote katika huduma ya mbali, akatengeneza ule wimbo kwa pesa yake. Nikiwa mimi sijui, ili kama nilimuomba anipeleke studio tuende tengeneze ule wimbo, kwa sababu tayari ni kama mtu ambaye nimekuwa nikifanya naye. Anakuongoza kwenye. Ananiongoza. Kufika studio, akarekodi ule wimbo, akanizunguka. Sasa ile siku ambayo tulipangiwa tuende studio, nafika nikakuta ule wimbo amesharekodi, ameuchukua ni wa kwake. Changamoto ya kwanza kabla sijaingia kwenye uimbaji na kabla sijawa na nyimbo. Akachukua ule wimbo. Nikaona sasa nikisema nifanye vita na huyu mtu bado sitafika kwenye malengo. Nikamwambia kwa nini umefanya hivi? Akaniambia hamna shida, unaweza tukatengeneza hata ule umwambia na nguvu, unaweza ukawa mzuri zaidi. Kumbuka ule wimbo ni wa kwangu na mimi nilimshirikisha ili aweze kunisaidia kule studio. Mfanye kama collaboration. Basi nikaandika ule wimbo wa maombi na nguvu, nikamaliza kufanya. Nikaomba support, nikasupportiwa na baadhi ya watumishi ambao walikuwa ni marafiki zangu pale ndani ya kanisa. Tukarekodi ule wimbo. Kutoka hapo sikuendelea kuwa dansa na yeye, sikuendelea kuwa dansa chini yake. Nikaanza mimi mwenyewe wimbo mmoja, nikasimama nao kama miaka mitatu. Na mshikilie hapo kwanza. Na mpenzi mtazamaji wa Redasa Production, hii ni Who Are You na tuko na Davis, na anatuambia mambo mengi ambayo tayari ameshakutana nayo kwenye maisha yake. Umemsikia hapo mtu wa Mungu, ashakufanya kazi za ndani na mambo mengine kama hayo. Turejee kwenye hiyo safari. Kwanza utukumbushe kwa miaka ya nyuma ilikuwa ukimaliza darasa la 7, inaonekana tayari ushakuwa mtu mzima. Yeah. Tuanzie kwenye ile safari. Unatoka hapo Arusha kuelekea Dar es Salaam. Hiyo safari ilikuwa vipi? Safari ya kumaliza shule ya msingi na kuelekea Dar es Salaam. Naam. Kwanza labda tu niweze kumwambia ndugu mtazamaji kwa habari ya maisha ya kumaliza darasa la 7 mwaka 1999 nilipomaliza shule ya msingi. Kutokana na maisha yalikuwa ni magumu, kumbuka hapo siishi na wazazi. Na baba yangu yuko kivyake, ana familia yake, mama ana familia yake. Sasa mimi niko kwa babu na bibi ambao ndio wamenikuza. Sasa namaliza shule ya msingi kwa Ugoro, nikaona sasa haya maisha ya kuchunga, maisha ya kukaa kijiji namna hii na wajomba na nini, nitafanyaje? Na hapa ni mtu niliyeachwa, na usisahau simfahamu baba yangu. Sasa kutoka hapo nikaona nijitafutie maisha mengine. Nikaamua kuingia kwenye hatua ya kumtafuta baba yangu mzazi, niweze kumfahamu baba yangu mzazi. Kutoka hapo nakumbuka
nika kwa sababu nilikuwa nimeshapata taarifa kwamba babangu anaishi wapi na yuko wapi. Kwa hiyo nikaenda mpaka huo mji unaitwa Maji ya Chai ama Kitefu. Maji ya Chai kwa chini ndio kuna mji unaitwa Kitefu. Nikaenda kumtafuta baba yangu mzazi. Baada ya kumtafuta babangu mzazi, kweli nilifanikiwa. Nikamfahamu, nikakaa kwake. Akasema sitarudi tena nyumbani kule, kwa Ugoro. Bibi kule kwa Ugoro sasa. Wakati naendelea kukaa pale, kukaa kuna mdogo wangu wa kiume upande sawa baba. Alikuwa amefetua matofali yake ya kuchoma. Na yale matofali ya kuchoma tulikuwa tumefanya kwa pamoja, lakini sasa ilikuwa ni ya kwake, uone. Kwa sababu sasa nimeenda nyumbani na nimepokelewa, tukafanya hiyo kazi. Ikafika sasa wakati wa kutaka yeye kuyauza yale matofali. Akawa ameingia jando. Wakati akiwa jando nikatumia muda ule kuyauza matofali yake. Alafu nitoroke. Na nikafanikiwa nikauza yale matofali. Nikaenda soko la Katiti. Nikachukua nikanunua t-shirt fulani hivi ya Nel. Nikanunua na t-shirt ya 50 cent. Nikanunua na suruali moja ya jeans. Nikaja kwa kujificha kwa sababu sasa nimeuza matofali ya mdogo wangu pasipo izini yake. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 12. Nikaanza safari ya kwenda Dar es Salaam alfajiri. Nikaondoka kwenda Dar es Salaam. Sasa wakati huo kulikuwa kuna mawasiliano na huyo bibi yangu mdogo wa Dar es Salaam. Kutoka hapo sikuweza kurudi tena nyuma. Tulikaenda Dar es Salaam. Kabla ya safari hiyo, nataka kujua maisha yako ya kiroho. Maana yake kutokana na mapigo ambayo ulikuwa unanitajia, t-shirt ya Nelly, t-shirt ya 50 cent. Inaonekana ilikuwa kijana fulani ndio ujanja unaonekana kwa huo wakati. Maisha yalikuwaje kwa habari ya kiroho wakati? Sio kwamba ndio wakati ambapo maisha nilikuwa naingia kwenye maisha ya ujana, sipokuwa zile nguo zilikuwa zimeshavaliwa sana. Kwa sababu mimi ninazivaa, naenda kununua ile t-shirt ya 50 cent naenda nayo Dar es Salaam, na zile ambazo ya Nel amefunga kaderek fulani hivi. Ilikuwa zinavaliwa afu unachukua na zile derek nyekundu zile unaninginiza, unaweka mfukoni afu unaningiza, unatembea kwa namna fulani hivi. Sasa nafika Dar es Salaam, wenzangu kule tayari zishakuwa dekia. Lakini mimi kwa kunaona ni mpya. Sasa kutoka hapo ninachokikumbuka baada ya kufika kule, kufika kwa bibi yangu, nikaanza kufanya kazi za ndani. Maisha yakabadilika kutoka hapo. Yaani maisha sasa ya maisha, sikumbuki tena maisha huko nyumbani, sikutaka kukumbuka. Nikaamua sasa kama ni maisha kutafuta zamu. Sababu nafikiria nikirudi tena nyumbani au nikirudi kwa kwanza matofali ya watu umeuza. Matofali ya watu nimeuza, kwa hiyo hakuna namna naweza kurudi. Na kule kwa bibi yangu nilikokuwa naishi, kumbuka nilitoroka kwa ajili ya kwenda kumtafuta baba yangu. Naam. Ilikuwa ni maisha ni ilikuwa bo ulikuwa unanitajia t-shirt ya Nelly, t-shirt ya 50 cent. Ya kamingi. Inaonekana ilikuwa kijana fulani. Janjo inaonekana. Kabisa. Maisha ilikuwa aje kwa habari yake? Sio kwamba ndio wakati ambapo maisha nilikuwa naingia kwenye maisha ya ujana, sipokuwa zile nguo zilikuwa zimeshavaliwa sana. Kwa sababu mimi ninazivaa, naenda kununua ile t-shirt ya 50 cent naenda nayo Dar es Salaam, na zile ambazo ya Nel amefunga kaderek fulani hivi. Ilikuwa zinavaliwa afu unachukua na zile derek nyekundu zile unaninginiza, unaweka mfukoni afu unaningiza, unatembea kwa namna fulani hivi. Sasa nafika Dar es Salaam, wenzangu kule tayari zishakuwa dekio. Lakini mimi kwa kunaona ni mpya. Sasa kutoka hapo ninachokikumbuka baada ya kufika kule kufika kwa bibi yangu, nikaanza kufanya kazi za ndani. Maisha yakabadilika kutoka hapo. Yaani maisha sasa ya maisha, sikumbuki tena maisha huko nyumbani, sikutaka kukumbuka. Nikaamua sasa kama ni maisha kutafuta Islam. Sababu nafikiria nikirudi tena nyumbani au nikirudi kwa baba au kwa matofali ya watu nimeuza, kwa hiyo hakuna namna naweza kurudi. Na kule kwa bibi yangu nilikokuwa naishi, kumbuka nilitoroka kwa ajili ya kwenda kumtafuta baba yangu. Ilikuwa ni maisha ambayo wakati mwingine nikitafakari ama nikikumbuka, huwa nasikiaga kuendelea kumheshimu Mungu. Naam, nafikiri huko ndiko nyimbo ya maombi yana nguvu. Yes. Ilikotokea. Yeah. Ilikufundisha nini hayo maisha sasa, kabla ya kuwa na rekodi yako moja ukaamua kusimama nayo kwanza? Hayo maisha ya hapo nyuma paka ile siku umefanikiwa kutengeneza rekodi yako, yanakufundisha nini kwenye maisha yako?
kiukweli ninachoweza kusema, kwanza kabisa kumbuka wakati ule natengeneza ule huo wimbo wa kwanza wa maombi yana nguvu, ambao kuna wakati ulivuma sana kwa hapa Arusha, Radio Safina ilikuwa inapigwa sana, Dar es Salaam pia ilipigwa sana, na ndio ilionipa kunyanyuka kwa namna ya maisha ya huduma ama kuanza huduma ya uimbaji huo wimbo wa maombi yana nguvu. Kutoka hapo wimbo wa maombi yana nguvu, kumbuka nilikuwa ninaishi kanisani, kwa sababu kuna wakati ulifika sasa kukakoma mimi kuendelea kuishi na yule bibi yangu kwenye kile kipengele nilichokisema, alinifukuza. Kwa sasa nikaanza kuishi maisha ya mtaani, kuishi maisha ya mtaani. Nikaondoka maisha ya mtaani, nikaanza kulala kanisani. Nakumbuka Kawe Ukwamani kuna kanisa la mtumishi wa Mungu, naweza nikamtaja kwa jina kwa sababu ni mtumishi ambaye nilijifunza vitu vingi kwake, Alingarame Mnisi, kanisa la TAG Tanzania Assemblies of God. Nikakaa baada ya kutoka mtaani, nikawa nalala sasa kanisani kwenye mabenchi, yakawa ndio maisha yangu. Kwa hiyo hata natengeneza ule wimbo wa maombi yana nguvu, bado nalala kanisani. Yote hayo hayakuwa labda na ugumu, unatoka nyumbani unaenda mtaani unafika kanisani, sasa makazi yako yamekuwa ni kanisani. Ugumu ulikuwa wapi? Ugumu wa yayo maisha ya kukaa kanisani kutoka mtaani, kumbuka kwamba tayari ni kama mtu asiyekuwa na ndugu. Kwa sababu nyumbani kwetu nimekimbia kwa babu yangu na bibi, alafu kwa baba yangu nimetoroka, nimeacha kesi, alafu naenda huko Dar es Salaam nakaa yale maisha ya namna ile. Nimefanya kazi kwa muda mrefu, nilikuwa silipwi kwa sababu ni kama kijana fulani hivi, kwa hiyo nikawa silipwi. Maisha niliyopitia nikiwa hapo kwa bibi yangu, maana nakumbuka kuna wakati mpaka ilifikia mahali, maana alikuwa anafanya kazi ndani ya jeshi. Kuna wakati ambapo nilikuwa ninakula chakula kilichokaa kwenye hotpot kimeoza, kimeharibika kabisa. Nakumbuka wakati anaenda jeshi, anaweza kaa mpaka siku mbili tatu. Sasa ananiambia ukipika chakula hakuna kumwaga joto, na sasa chakula kinakaa kwenye hotpot kinaharibika, alafu akirudi anakuambia ule kile chakula. Kwa hiyo ilipofikia wakati wa kuja kuondoka mpaka kuingia mtaani, kabla sijafika kazani, kuingia mtaani yakawa ni maisha mengine gumu sana. Kukaa mtaroni, una vidonda vya tumbo, njaa. Sasa hayo maisha ya kukaa mtaroni, hayo maisha ya kukaa kama chokora, na wangali najua nina baba na nina mama, ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwa mpaka nakuja kutengeneza ule wimbo wa maombi yana nguvu, na sijui kwa nini Mungu aliniambia kwamba maombi yana nguvu. Wakati napotengeneza ule wimbo nikiwa studio, ninalia wakati natengeneza ule wimbo. Basi baada ya kutoka hapo kwenye wimbo wa maombi yana nguvu, nikajifunza vitu vingi katika Mungu, katika maombi, na mpaka hivi leo huwa ninakiri maombi yana nguvu, na imekuwa ni sehemu ya mimi kuhubiri message kwa habari ya maombi ya mtu kusimama na Mungu, kwa sababu maombi ndio kila kitu. Maombi ndio kiini, maombi ndio msingi, maombi ndio yanakusimamisha. Mpenzi mtazamaji wa Redasa Production, Who Are You, nafikiri unaendelea kuenjoy na kusikiliza maisha ya nyuma ya mtumishi Davis. Kama alivyokuambia, utumishi wake ulianzia katika nyimbo inayofahamika kama maombi yana nguvu. Kumbuka tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali kama Instagram, Facebook pamoja na blog kwa jina la Redasa Production. Pia usisahau kusubscribe katika ukurasa huu wa YouTube kwa jina la Redasa Production. Davis, yeah. Maombi yana nguvu. Yeah. Wakati huo unaandika hiyo nyimbo na unafanya hiyo rekodi, haujashuhudia nguvu ya hayo maombi ndio nyimbo ya kwanza. Matokeo yalikuwa ni nini sasa ya wimbo huu? Matokeo ya wimbo wa maombi yana nguvu, kwanza baada ya kuimba ule wimbo na kutengeneza ule wimbo, nikamshirikisha mtu ambaye alikuwa ni kiongozi kwenye ile kanisa ambalo alikuwa nakaa. Nakumbuka nilialikwa kwenye mkutano mmoja ambao ulikuwa unafanyika Mbezi Beach. Huo mkutano, baada ya kuimba ule wimbo wa maombi yana nguvu, kwanza nilitunzwa wakati naimba ule wimbo, nilitunzwa. Na baada ya kutunzwa,
yule mchungaji akaniambia ninaomba tufanye huo mkutano mpaka mwisho wewe ukiwa kama muimbaji wangu. Na ukumbuka hapo kuna waimbaji wengine ambao wamealikwa. Na mimi sio kwamba nilialikwa, mimi ni kama nilienda tu kwa sababu nilikuwa na ule wimbo. Na namna ya kwenda Mungu akanipa kibali kupitia ule wimbo. Kwa kutoka kwa namna tu kwanza wakati wa ninavoimba alafu ninatunzwa kwangu ikawa ni shangwe moja ya ajabu sana. Ilikuwa ni mwaka gani kama unakumbuka? Mwaka 2000 na mwaka 2003. Mwaka 2003. 2003 mwana. 2003. Ni miaka mitatu sasa ya kuteseka na nini na nini na nini. Ukapata nafasi hiyo ya kufanya kama muimbaji katika mkutano, si ndio? Ndio. Maisha yakaendeleaje hapo? Baada ya kutoka hapo maisha nikawa sasa nikatafuta rafiki mwingine kwa sababu sasa baada ya nikaona nitoke kanisani sasa nitafute mahali ambapo nitakaa. Nikatafuta jamaa mmoja ambaye alikuwa hapana, yani zile pesa ambazo nilikuwa natunzwa, zile ambazo nilikuwa natunza kwenye ule mkutano kwa sababu ndio ulikuwa mkutano wangu wa kwanza mimi kuimba mwenyewe, kuperform mwenyewe jukwaani. Ukilinganisha na hapo nyuma yule rafiki ambaye tayari alishachukua wimbo wangu Joshua Simbulu, ngawa nimeachana naye. Kwa nikatafuta nikawa na jamaa wangu mmoja ambaye tulikuwa tunashirikiana naye ibada, akaniambia bana Devi, naomba tunaweza tukakaa kwa pamoja mimi na ghetto, tunaweza tukashiriki tukawa tunakaa pamoja. Kwa kutoka hapo sasa nikaanza kukaa kwenye maisha ya ghetto kwa marangu ya kwanza, nikaingia tena maisha ya ghetto tukaishi. Sasa twende kwenye huu mziki ambao nafikiri ndio umesema umeanza nao kabla ya utumishi. Ndio. Mziki sasa changamoto zake zilikuwaje mpaka unakamilisha albamu yako ya kwanza? Changamoto ambazo nilikutana nazo nakumbuka mwaka 2006. Maana ule wimbo nilitembea nao muda 2006 nikawa nimetoka Dar es Salaam. Nikaja Arusha, maana sasa babu yangu na bibi kuna walikuja wakafariki kwa wakati tofauti. Nikawa nimetoka Dar es Salaam nikaja kwenye mazishi sana, mimi natoka kama mtu anayetoka Dar, sasa nakuja kama mtu anayetoka Dar es Salaam. Nakumbuka nilikuja kuomba mchango kwenye kanisa la kijijini kwetu ambapo nilikuwa ninaabudu hapo awali, nikaomba mchango wakanielewa, nikaanza kufanya sasa album. Kumbuka sasa wakati huo nilifanya album ya nyimbo nane kutoa ule wa maombi na nguvu. Nyimbo nane, nikawa nimeongeza nyimbo saba nikakamilisha album. Baada ya kukamilisha album kwa pesa za kuombaomba mchango kanisani na marafiki, nikafanya album na nikarudi Dar es Salaam. Sasa nikarudi Dar es Salaam kama mtu mwenye album nzima. Hiyo album ilifanyikia Arusha. Album ilifanyikia Arusha. Safari yako ya kuja Arusha, mm-hmm. ya kwanza. Ndiyo. Baada ya kuenda, vipi ndugu walikupokeaje? Maana yake tayari kuna mtu ulikuwa umechukua matofali yake, na huku ni kijana ambaye sasa umeokoka. Kulikuwa na changamoto hiyo kwa miaka ya nyuma, vijana wengi waliookoka wanaonekana labda ni kama kuna utapeli fulani wanakuwa nao. Ilikuwaje baada ya kufika nyumbani? Kweli naweza kusema kwanza akuwai kuniuliza tena. Nakumbuka baada ya kumaliza kurekodi nilitafuta namna ya kwenda nyumbani kwa baba yangu. Kwenda kutafuta nini? Kutafuta amani. Lakini sasa ile amani namna ya kwenda kuitafuta, ninunua tu baadhi ya vitu nikaenda nyumbani. Sababu sasa kwanza ile huduma kuna namna tayari ilikuwa imeshanibadilisha kwa kiasi. Yaani kama robo ya robo naweza nikasema. Ilikuwa imeshanibadilisha kwa kiasi fulani. Nikaenda nyumbani, baba yangu akanipokea, nakumbuka mama akanipokea, hata na ule mdogo wangu akanipokea vizuri. Baada ya kupokelewa basi maisha ya nyumbani, nikakaa nyumbani kidogo kabla ya kurudi kwanza Dar es Salaam. Nikapokelewa, nikakaa hapo nyumbani kwa muda, hata hakuwahi kuniuliza kwamba kwa nini uliuza matofali yangu ama kwa nini uliiba. Yaani ilipotea hivyo, ni kama Mungu aliifunika. Na Mungu alifunika kwa msomaji wa Biblia nafikiri waweza kulinganisha jambo hili na Esau pamoja na Yakobo. Mungu ana mambo yake. Album ya kwanza sasa umetengeneza. Album ya kwanza mwaka 2000 na maombi na nguvu mwaka 2006.
ukarejea Dar es Salaam. Ukarejea Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa kama mtu mwenye album, hakukua labda na kujiinua, sasa nimekuwa mkubwa kwa kiasi fulani. Maisha yaliendeaje na maisha na album sasa? Baada ya kumaliza ile album kwanza, wakati nilifikiria naenda narudi Dar es Salaam saini na album. Nakumbuka nilienda na kwenye ile kanisa ambalo nilikuwa naabudu bado, na nikamwomba yule mtumishi aniombee. Lakini kwa namna ya kuniombea akaniombea, na baada ya kuniombea, nakumbuka wakati bado nilikuwa naendelea kuishi na yule kijana, yule ndugu ambaye alinipokea kama rafiki, naishi pamoja, tunaishi ghetto pamoja. Kutoka hapo nikaanza kufikiria namna ya kuzindua ile album, na nitazindulia wapi. Nikafikiria kijijini kwetu kule nilikotoka, waliko kuchangia, kule waliko nichangia. Ona, kumbuka 2007 ndio niliandaa tamasha langu la kwanza ama uzinduzi wangu wa kwanza. Nikarudi Arusha, nikaja nikaanza kufanya maandalizi. Wakati huo kijini maharage yakivunwa ama mahindi yakivunwa, kwa hiyo nikatarget wakati ule ambako ndio kuna mavuno. Nikatarget, nikaja nikaandaa marafiki kanisani, na ikatangazwa vizuri kwa sababu hakuna mwimbaji kijijini kwetu. Kumbuka wewe ndio umekuwa wa kwanza, yani mimi ndio lango sasa la waimbaji kijijini kwetu, la kijiji. Sasa wanasema Davis sasa amekuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikaenda nikatembea baadhi ya makanisa kule kijijini, sasa yani tayari kuna kitu fulani mimi mwenyewe nasikia nikifanya ile huduma, nasikia kubarikiwa sana. Msomaji wa Biblia nafikiri waweza kulinganisha jambo hili na sawa pamoja na Mungu ana mambo yake. Album ya kwanza sasa nitokea. Album ya kwanza ya maombi yana nguvu. Nikarejea Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa kama mtu mwenye album, hukuwa labda na kujiinua, sasa nimekuwa mkubwa kwa kiasi fulani. Maisha yaliendeaje? Maisha baada ya kumaliza ile album kwanza, wakati nilifikiria naenda narudi Dar es Salaam saini na album. Nakumbuka nilienda na kwenye ile kanisa ambalo nilikuwa naabudu bado, na nikamwomba yule mtumishi aniombee. Lakini kwa namna ya kuniombea akaniombea, na baada ya kuniombea, nakumbuka wakati huo bado nilikuwa naendelea kuishi na yule kijana, yule ndugu ambaye alinipokea kama rafiki. Tunaishi ghetto pamoja. Kutoka hapo nikaanza kufikiria namna ya kuzindua ile album, na nitazindulia wapi. Nikafikiria kijijini kwetu kule nilikotoka, kule waliko nichangia. Kaona, nakumbuka 2007 ndio niliandaa tamasha langu la kwanza ama uzinduzi wangu wa kwanza. Nikarudi Arusha, nikaja nikaanza kufanya maandalizi. Wakati huo kijini maharage yakivunwa ama mahindi yakivunwa, kwa hiyo nikatarget wakati ule ambako ndio kuna mavuno. Nikatarget, nikaja nikaandaa marafiki kanisani, na ikatangazwa vizuri kwa sababu hakuna mwimbaji kijijini kwetu. Kumbuka yani mimi ndio lango sasa la waimbaji kijijini kwetu, la kijiji. Sasa wanasema Davis sasa amekuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikaenda nikatembea baadhi ya makanisa kule kijijini, sasa yani tayari kuna kitu fulani mimi mwenyewe nasikia nikifanya ile huduma, nasikia kubarikiwa sana. Bana, nikipita tu barabarani saa hiyo, maana sasa watu wameshaambiwa Davis ni mwimbaji. Tukatangaza na gari. Kwa mara yangu ya kwanza nikafanya tamasha, nakumbuka ilikuwa ni hiyo 2007 nikafanya ile tamasha, nikapata shilingi 800,000. Kwa mara ya kwanza kushika pesa 800,000. Haleluya. 2007. Wakati huo ilikuwa ni Kwangu mimi binafsi ilikuwa ni pesa kubwa. Ilikuwa ni pesa nyingi. Nimetoka Dar es Salaam. Karudi Arusha. Kumbuka sasa hiyo ni mara ya pili, mbali na ile nilikuja kuja kuomba msamaha na mambo ya msiba nyumbani na nini. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu, kama mara ya tatu sasa. Narudi sasa nyumbani kwa ajili ya kuja kutengeneza tamasha ya. Kwa nini ulirudi kuja kufanyia uzinduzi Arusha? Ni kwamba niliona ndio nyumbani, ndiko niliko kulia, na ndiko ninakofahamika, na niliona ndio nitapokelewa.
kutokana na picha ambayo, kwa sababu nyimbo ambazo nilimba kwenye ile albamu ya maombi yana nguvu, kuna nyimbo ambayo ilikuwa tunazungumzia maisha yale ya kwangu ya uhalisia wangu. Kwa na watu wa kijijini kwetu tayari sio wananifahamu kwamba mimi nilikuwa nachunga ng'ombe, mimi nilikuwa nachunga mbuzi, mimi nimesoma shule ya msingi mpaka na karibia kumaliza darasa la 7 nasoma peku, sijui kiatu, miguu ilikuwa imepasuka. Kaptula ni ile ya kushika hivi. Kwa hiyo zani watu walikuwa wanajua Devi ni nani. Nakumbuka nilikuwa naishi kwa bibi yangu. Kwa watu wanajua mimi ni nani, maisha ya kuchunga mbuzi, maisha ya kuiba mahindi. Mimi nilikuwa kiongozi wa kuiba mahindi ya watu. Na nikiiba nikikimbizwa, sishikiki. Kwa hiyo sasa watu wanajua huyu mtu ni nani. Wanataka kujua kweli. Amekuwa ni mwimbaji. Kwa ina maana yani ile historia ya maisha yangu kwenye lile tamasha ilifanya watu waje kwa wingi sana. Umeona sasa na watu walinichangia kwa sana. Maana ikafika pale kiasi cha 800. Haleluya. Na waliona pengine huyu kijana tusipomchangia, yes, anaweza karejea kule kwenye uizi au ilikuwaje. Kwa hiyo watu tayari sasa watu wakaja kwenye ile tamasha langu la uzinduzi ule, kwa sababu sasa watu wanajua historia yangu. Mimi kilichonifanya nireje kwenye swali lako ama kwenye swali ulo niuliza kwamba kwa nini nilirudi Arusha? Kwa nini nilikuja kufanyia nyumbani? Kumbuka kule tayari ni kama mtu anayekaa ugenini. Kwa nyumbani kwetu ni Arusha. Na mimi ni mzaliwa wa Arusha. Nilipokuja Arusha nikaenda kwenye kituo cha redio moja inajulikana hapa Arusha na imejulikana sana. Nikafika Safina, nikaweka ule wimbo na nikafanya nakumbuka nilipa shilingi 20 nikafanya ile interview ya kupigiwa simu naongea, nikalipa kile kipindi, alafu sasa nikafanya tangazo na ule wimbo ukakubalika sana. Kwa sasa mpaka wale wa kule kijijini sasa wanaanza kupigiana simu. Ati huu ni wimbo wa Devi. Ayayayayayayayay. Sasa mimi nikisikia vile kwamba sasa watu wanaanza kunipigia simu, Devi umekuwa mwimbaji tayari, unaanza utakuwa maarufu hivyo. Kwa hiyo nakumbuka wakati wa maandalizi wale tamasha watu wakainuka, wengine kunisupport, wengine kunilipia vyombo, wengine kunilipia mambo na wageni, gharama za wageni. Kwa hiyo nilipokelewa vizuri kwa kweli. Na niliona nifanyie nyumbani kwa sababu ndiko niliko kulia, ndiko niliko somea shule ya msingi na ndiko ninakojulikana. Kwa nikafanya kwa namna hiyo. Mpenzi mtazamaji wa Redasa Production, bado niko na Davis na anaongelea mambo mengi kwa habari ya maisha yake. Mambo ambayo ameyapitia ni mengi kama unavyosikia, paka kufikia ametengeneza album sasa ikiwa ni mwaka 2007, mapokezi yake Arusha na mambo mengi kama hayo ameyaongelea. Sasa hii safari ya muziki imefikia wapi sasa hivi, una album ngapi na nini na nini? Asante. Mimi kwa album naweza ngasema hii ndio album yangu ya pili. Ya, mbali na zile nyimbo moja moja ambazo unaweza ukafanya ukaweka parking, unafanya unaweka parking, lakini hii ndio albamu yangu ya pili ambayo nimeifanya na imekuwa na nguvu kwa kiasi kikubwa. Ya, wimbo ambao ulikuja kushika sana na umenitambulisha kwa nchi za jirani, nikizungumza Kenya, Uganda pia na kwa hapa Tanzania kwetu, wimbo wa Niko Stand ambao unapatikana YouTube. Hiyo ndio nilikuja kufanya ya pili. Lakini kuna albamu yangu ya ambayo sasa hivi nimeiandaa ya tatu bado sijaweza kuiachia. Nafikiri karibuni nitaiachia. Kwa habari ya uinjilishaji kwa njia ya muziki, nataka tuzungumzie hapo kidogo. Kumekuwa na tatizo la uuzaji ama uwasilishaji wa kazi zenu kufikia kwa watu ambao ni wahitaji. Unafikiri wewe binafsi unapata changamoto gani kufikisha kazi yako kwa walengwa? Jambo la kwanza ambalo ninaweza kuzungumza kwa mtazamaji anayenitazama ama kwa mtu yote ambaye anaweza akasikia akanisikiliza, kiukweli kwa habari ya utumishi, kuitwa na Mungu ni kujitoa. Unapoitwa na Mungu ni tofauti na mtu aliyejiita. Unapoitwa na Mungu kuna changamoto nyingi ambazo mtu anaweza akapitia. Mimi kama mimi, Pastor Devi,
huduma ambayo ninaifanya mimi ni muimbaji na ndio huduma ile nitambulisha na ni mhubiri ni mwalimu. Lakini katika huduma hii ambayo ninaifanya mara nyingi sana namwambiaga kama si wewe Mungu nisifanye kwa akili zangu. Na mahali ambapo nikienda kwa sababu ni Mungu amenituma hapo huwa ninaona mafanikio makubwa sana kwa namna ya muitikio wa watu ama kibali kwa watu na ile message ambayo ninaenda nayo inapokelewa kwa mapana inapokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hivyo nimemuona Mungu pia kwa namna hii ya huduma yangu binafsi kama aliyeitwa na Mungu. Sawa. Niko na Davis na leo naendelea kumsikia akiwa ametumbia mambo mengi. Sasa kidogo natamani na wewe mtazamaji upate ladha ya ile sauti yake. Utumishi ambao umemtambulisha Davis machoni kwenu pamoja na masikioni kwenu umeweza kusikia. Nyimbo gani utatuimbia kwa hivyo? Kwa kweli nina nyimbo kadhaa lakini naweza nika himba zile ambazo zimekubalika na ambazo zimeweza kunitambulisha naweza nikaimba kidogo tu. Kuna wimbo mmoja ambao uliimbwa zamani sana unasema Yesu ni fimbo. Kwa wale ambao waliimba hizo nyimbo wakati ule na nyimbo ambao umenitambulisha kwa kiasi kubwa sana Kenya na Tanzania lakini pia na wimbo ni Coast Standi na kuna kawimbo kingine kama Topen lakini wacha nianze na Yesu ni fimbo. Unaimba? Nimeimba Yesu ni fimbo tembelea Yesu ni fimbo tembelea Yesu ni fimbo tembelea Yesu ni fimbo tembelea waleo wa safari leo na wapasiri waleo wa safari leo na wapasiri hakikisha unayo fimbo Yesu hakikisha unayo fimbo Yesu. Hiyo inatosha. Twende kwa habari sasa ya uchungaji pamoja na walimu. Hiyo nayo imeanza lini? Kwa kweli kwanza kuna mtu ambaye nilikuwa ninampenda mpaka leo. Chua ninampenda mpaka leo anaitwa mtumishi wa Mungu Abiudi Mishole. Na nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu na bado pia amekuja akawa rafiki yangu. Nilikuwa ninapenda huduma yake, anaimba na anahubiri. Kwa nilikuwa natamani. Lakini sasa baada ya kutamani nilipoingia in deep katika Mungu, Mungu akaanza kunipa namna ya kuambia watu, kitu cha kuambia watu, mbali tu na uimbaji. Kando na uimbaji, kuwahubiria watu. Sasa ni ikatokea nakumbuka kwa huduma yangu ya kwanza ilikuwa ni Nairobi mahali panaitwa Dandora mwaka 2009 2009 nilienda nikaimba na baada ya kuimba kwa kuna mhubiri ambaye alikuwa aje ahubiri kwenye hiyo seminar alafu hakuweza kuja. Sasa kwa kuna mtumishi ambaye nilienda naye naye alikuwa ni mhubiri walikuwa wamealikwa kuhubiri wawili na mimi nilikuwa nimeenda kama muimbaji. Sasa nikapewa nafasi ya kufundisha. Nilipopewa nafasi ya kufundisha ikakubalika sana. Ile message nakumbuka somo langu la kwanza nilikuwa nilihubiri habari ya unyenyekevu. Nilihubiri habari ya unyenyekevu ikapokelewa sana. Sasa kutoka hapo ni kama vile nili ukimpiga teke chura au muumizi unamuongezea hatua. Sasa ni kama Roho Mtakatifu alikuja akanijaza kitu ndani yangu kwamba unaweza kufanya sio tu kuimba, unaweza kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo ninahubiri, ninafundisha na wakati mwingine mpaka kwenye ualimu tu wa kufundisha waimbaji Mungu amenipa hiyo neema. Kwa hiyo ni kuanzia mwaka 2009 kutoka 2009 kuja mpaka mwaka 2000 na kutoka kuja 2002 kuja huko katikati nimekuwa nikiimba tu lakini ndani ya miaka 6 iliyopita nimekuwa mhubiri ile kabisa. Sasa kwamba hata nikialikwa mahali sina tena ile ule uoga kwamba nitaenda nitafundisha nini ama nitahubiri nini. Mungu amenijalia na amenipa neema. Mkononi naona pete. Yeah.
tuonge kwa habari ya familia. Vipi familia inakusupporti? Kwanza nimeoa. Naam. Na mke. Na nina watoto watatu. Kwa habari ya familia yangu, mke wangu ana support sana. Na uzuri mmoja ni mwimbaji. Ni mwimbaji na ni mwalimu pia wa neno. Alafu ni mwinjilisti. Kwa hiyo huwa tunasikilizana, ananisikiliza na ananipa support sana kwa namna ya kuniombea, kwa namna ya kunibeba. Kwa hivyo kwa kweli kwa habari ya familia yangu nashukuru Mungu. Mungu alinipa mtu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu ya utumishi. Toka nimeingia kwenye familia ya wanandoa ama kwenye chama cha waliooa na kuolewa. Haleluya. Naam. Nafikiri familia sasa ikiwa ni mke pamoja na watoto. Wao wanakuongeleaje wewe kama baba, kama mume? Kwanza huwa wana appreciate sana kitu ninachokifanya. Naam. Huduma ninayofanya, uimbaji, kuhubiri, kwa sababu mara nyingi sana mimi sifanyi kwa saa hii. Asilimia kubwa ya kazi ninazozifanya sifanyi Tanzania, nafanyia nchi ya Kenya. Na mialiko mingi sana ipo Kenya. Kwa hivyo huwa mke wangu anakubali na anakubali huduma yangu na kuniombea. Wakati mwingine mpaka na watoto. Haiwapi shida ikiwa labda ule muda wa kusafiri unakuwa haupo nyumbani? Na hawapati tabu? Kwa kweli hawapati tabu, kwa sababu na wakati naweza nikagawana na mke wangu kwamba wewe unaenda kwenye huduma hii, alafu mimi naenda hii. Sawa. Nakumbuka kuna wakati ambapo mimi nilialikwa kwenye mkutano, nakumbuka ilikuwa ni Nairobi. Alafu na yeye mimi nikaa na mwaliko tena mwingine hapa Arusha, ikabidi nimgawie yeye ule mkutano, aende afanye ule mkutano, alafu mimi niendelee kuripoti kwa gawana ndio tukamwacha binti wa kazi. Naam, Mungu amejaza vipawa. Kabisa. Familia inakusupport. Vipi kwa hili mialiko mingi inatokea Kenya? Na bia kubaliki nyumbani. Wewe unalipokeaje hilo? Kwanza ninashukuru Mungu kwa habari ya hapa Arusha, ama kwenye mji wetu, ama kwenye nchi ya kwetu. Kuna mahali na mahali. Mwimbaji anaweza akaenda sehemu asipate kibali, lakini akaenda sehemu hii akapata kibali. Hata wewe sasa kuna mahali unaweza ukaenda ukakubalika sana na ukaenda sehemu nyingine usikubalike sana. Kwa hiyo ni changamoto ambazo wakati mwingine tunakutana nazo watumishi ama waimbaji wahubiri hivyo. Kijini kwetu Mungu amenipa neema ya kukubalika sana. Kwa namna ya kuhubiri, kwa namna ya kuimba, kwa namna ya kufundisha, kwa sababu mpaka sasa hivi nakumbuka nimeshafanya zaidi ya semina kama 3. Ya wana ushuhuda. Lakini hata hapa Arusha kuna baadhi ya maeneo ambayo nimeenda kuhubiri na kuimba. Nashukuru Mungu amenipa kile kibali kwamba unaenda mahali unakubalika, unafanya. Sio kwa ajili ya uzuri wala sio kwa ajili na uhubiri vizuri ama naimba vizuri, lakini ni ile neema ama lile agano langu na Mungu. Pastor Davis Tumaini, kwa kumalizia tu. Amen. Unafikiri labda ni kwa ufupi kabisa. Amen. Ni mstari gani au labda ni msemo gani ambao unajumuisha jumla ya maisha yako yote? Unasema nikisema mstari huu, mtu akisimama nao huu, basi anaweza akaenda kwenye safari kama hii na akafikia malengo. Luka 7 mstari wa 11 naweza nikaachia ile neno kwa yule anayenitazama. Luka 7:11 inasema, baadaye kidogo akaenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana nao, na watu wengi wa mji ule walifuatana na Yesu. Hapa inazungumzia habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke mjane. Na huyu mwanamke alikuwa ameachiwa mtoto mmoja peke yake wa kiume, naye alikuwa amefariki kwa wakati huo. Na kwenye huo mji, Yesu alipoingia kwenye huo mji wa Nain, ambao Yesu aliingia katika lango moja wapo la huo mji, akakutana na watu wengi wanaenda kuzika ama wanaenda kwenye mazishi. Yesu akamwona huyo mwanamke analia, akamuonea huruma, akamwambia, mama usilie tena. Akawastopisha wale watu walikuwa wanaenda kuzika, akamwambia yule kijana, inuka. Yule kijana akainuka kutoka kwenye jeneza, akaketi, akaanza kusema. Yesu akamchukua yule mtoto akampa mamae. Watu wakashangaa. Nataka nikwambie kwamba jambo fulani linapotokea kwenye maisha, ukimwamini Yesu anaweza kufufua mpaka vile vitu vilivyokufa, aidha ni kwenye mji, aidha ni kwenye familia, ama ni kwenye ndoa, ama ni uchumi, ama ni huduma. Yesu ana uwezo wa kufufua. Amen. Atumalizie tu na wimbo moja kati ya nyimbo ambazo mimi nazipenda. Ni mahali ni pazuri ndugu wakikaa. Ilimbo kwa namna fulani. Unaweza ukamalizia hiyo tukiwa tunatoka? Amen. Kakipande kadogo tu. Haleluya.
Mahali ni pazuri, ndugu wanapoka, wakipatana vyema na kipendana. Umetokea sehemu gani? Uweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii?